Kiongozi wa upinzani Raila Odinga muda mchache uliopita ametangaza kuanza kwa hatua kubwa ya maandamano kumshinikiza Rais William Ruto kutii matakwa yake. Raila alitoa agizo hilo baada ya makataa ya siku 14 ya kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya aliyotoa kwa rais kutokamilika. Miongoni mwa matakwa ya Raila ni Ruto kuharakisha kufunguliwa kwa seva za uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 na kushughulikia gharama ya juu ya maisha. Nikinukuu, sasa tunatangaza mwanzo wa hatua kubwa na kutangaza kwamba Ruto lazima aondoke. Raila Odinga. Katika kikao na wanahabari ambacho kilifanywa katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga, viongozi hao wa Azimio walidai kuwa serikali ya Kenya Kwanza haiwezi kuvumiliwa tena. Nikinukuu, utawala huu haramu lazima uondoke. Mgombea naibu urais wa Azimio katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022 Martha Karua alitangaza. Karua aliongeza kuwa bei za bidhaa zote za kimsingi lazima zipunguzwe kama ilivyodaiwa awali na muungano wa Azimio la Umoja.